Na nafikiri mnakumbuka siku moja nikiwa bunge nilisema mimi mtu kitu inaitwa corruption nitapigana nayo. Na kuna mtu anaitwa Mithika Linturi alikuja hapo kwa sababu alikuwa ameuzia mkulima fertilizer mbaya. Mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele nikisema huyo mtu afutwe kazi. Mnakumbuka? Si mliniona hapo bunge? Nikikimbia kila mahali nikiambia kila mtu tutoe yeye. Tukapata 149 MPs against 36 tukisema aende nyumbani. Alafu kuna vitu ikafanyika hapo tena akwenda. Wakenya wakakasirika zaidi. Ndio juzi tumesema president ni vizuri umevuta watu kazi. Lakini sasa tumekupatia nafasi utengeneze serikali nyingine mpya. Ama hatujampatia nafasi? Si tumempea. Na tumemwambia hii nafasi tafadhali this time usituletee watu wenye hawawezi kazi. Usituletee watu wenye goigoi mwenye hawezi kazi. Si ni kweli? Usituletee mtu mwenye ni mwizi ama anajulikana kuwa ako corrupt. Si tumemwambia hivyo? Na tumeambia yeye saa hizi kitambo walikuwa anasema serikali ni ya Wakikuyu na Wakale peke yao. Tumesema saa hii president tembea kila mahali. Fika hapa Nyanza, shikana na watu wa Nyanza, leta kamtu kutoka hapo. Si ndio? Enda huko Coast, shikana na watu wa Coast, leta mtu wa Coast ndani. Unajua watu wakitoka mahali pii kwengi, hata ile kukaa kwa kona kuongea kuna hiyo story. Si ni kweli? Unajua tukijuana saa hii hapa kwa kijiji, tunaenda kando tunaongea. Lakini kama hatujuani, hakuna kuongea, si ndio? Hakuna kupanga panga vitu mbaya mbaya. So tunasema president, wewe tembea Kenya mzima, hii Kenya ni yetu wote. Si ya watu wa Aldai peke yao, si ya watu wa Kisumu peke yao, si ya watu wa Mount Kenya peke yao, ni Kenya ni ya kila mtu. 50 million Kenyans wanahitaji services ya president. Umepatiwa nafasi, tumia hiyo nafasi kuleta serikali ya unity ya kila Mkenya ako represented huko ndani. Na Raila amesema hiyo kitu inaitwa dialogue attack. Si mlisikia? Kalonzo amesema hiyo kitu attack. GNC wamesema. So kwa sababu kila mtu amekataa dialogue, kwa nini president aendelee na hiyo dialogue? Si aachane nayo. Yeye afanye serikali inaitwa unity government, alete kila mtu waketi kwa meza kwa kiwa unity, wakiongea juu ya maendeleo ya Kenya. Naambia yeye pia atuwekee watu wazuri ofisini, ndio kesho nikienda kutafuta stima ya Aldai, mimi siendi kwa ofisi yake, naenda kwa minister yake. Kesho nikienda kutafuta barabara ya Aldai, siendi kwa ofisi yake, naenda kwa minister yake. Mwenye atanipatia barabara, si ni kweli? Nikitafuta makazi ya watoto wetu wa Aldai, siendi kwa ofisi yake, naenda kwa minister. Nikitafuta mambo ya cash transfer kuhakikisha wazee wetu wamelipwa, siendi kwa ofisi ya minister, president, naenda kwa ofisi ya nani? Minister. So tumempatia nafasi atutafutie watu wenye sisi wajumbe tutafanya kazi nao, na hawa wako tayari kufanyia Wakenya kazi. Hatutaki watu wenye wanataka kujifanyia kazi yao, kwani Kenya ni yao? Kenya ni ya sisi wote. Ama nani si Mkenya hapa?